Katika sekta ya uchimbaji madini wameathirika na wengine hata kupoteza maisha yao kufuatia magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na utumizi wa zebaki. Takwimu kutoka kwa mashirika matatu katika kaunti ya Migori yanaonyesha kuwa wanawake watano kati ya kila wanawake kumi katika maeneo ya uchimbaji madini wanaugua magonjwa kama vile saratani. Takwimu hizo zimelazimisha washikadau katika sekta hiyo kuhamasisha wenyeji na kutafuta mbinu mwafaka za usindikaji wa madini ambayo wanaamini zitasitisha utumizi wa zebaki na kukomesha kusambaa kwa magonjwa hayo. Sha yetu imejulikana, lakini mpaka wa sasa ile njia ya kutumia njia ya kuosha dhahabu ili tuwe na dhahabu yetu kwa mkono yetu bado haijapatikana. Kwa hivyo kwa njia ya mercury hatujakuwa sawa sana. As ASMAC, the major part that we've been doing is advocating or advocacy about the health issues or health related issues of the miners, sensitizing them on the use of mercury and the dangers that can come through by inhaling the mercury fumes. We are also engaging different partners, like we have WIMA or Women in Mining, we have Solidaridad, and of late we have Planet Gold, which we have signed a memorandum of understanding with, is going to have demo sites where they are going to have demonstration of how gold can be processed without using the chemical of mercury. And this is an initiative which is going to take 1 year, and once they are done, then the equipment will be left for the county government to continue. Wizara ya Madini.